Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge wa Ilamba Magharibi, kuwa waziri wa katiba na sheria. Uteuzi wa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba unaanza leo tarehe 2 Mei 2020. Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amechukua nafasi ya Balozi Augustine Philip Mahiga aliyefariki jana tarehe 1 Mei 2020. Mtazamaji wa Mbiu ya Sauti Kuu TV, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata habari mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, ikifahamika kama Mbiu ya Sauti Kuu TV. Ni mimi mtangazaji wako Edison Kabyemera, Mbiu ya Sauti Kuu TV.